Ujua wanko wana, leso wa misha kwa kukamilika, sawa eh? Na matumaini yangu kesho, natigemia kupata mzigo kama tani mbili za mbao. Kwa hiyo business itakwenda kukua, kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Hivi mjomba, kweli nilo wa kufanya ambayo nimeona kwa macho yangu. Unasema nini? Nilo anakuendea mbio kwa mganga. Unasemaje? Hilo ni la kweli. Ha, hanko mbuna mbuna mbari kubwa hizi. Mbuna kwa macho yangu. Nilo. Saa sita kwa upe. Unajua anko, mimi nakukubali unachokizungumza. Kwa sababu Nilo ni mtu mmoja ambaye ni hatari sana. Hafai. Ni hatari. Hafai. Na iko umeshafikia tu kwa unaniambia kwamba umemuona kwa macho yako. Mimi sasa sikubishia. Anko mimi unje kundanganya siku hiyo. Sasa mimi unje kundanganya mimi yangu. Anko. Basi na kumzuia atakutoa roho. Mimi yangu naomba kitu moja. Mimi Nilo nitakula naye sahani moja. Barabara. Sawa eh? Na hapa nikitoka hapa chakwata mfuata yeye. Kwa sababu umenipa habari kubwa sana anko. Habari nzito. Hiyo habari nzito. Mimi inanikosesha usingizi habari unajua. Anko ujinga huo. Hizo ni mali anko. Wewe unadhani anakuona tunaingia unatoka na mabao. Roho inamuuma anko. Mtoto mdogo anafanya mambo ya maajabu kabisa, mambo ya kifirauni, mambo ya kishetani. Nilo. Mdogo wako wangapi? Anakufanya mambo kama haya. Anko wili Nilo ni ndugu yangu wa sita juu kama wengine wangebakia lakini wenzangu wote wamekufariki dunia yeye kabakia. Alafu yeye amebakia leo. Angejua mimi nilivyopotabu nilizozopitia yeye asingefanya mambo kama haya. Naomba niache. Wewe rudi zako nyumbani. Niache mimi nitalifuatilia hilo sasa hivi. Basi sawa anko. Sawa eh. Mimi namfuata sasa hivi. Wewe naomba niache mimi sasa hivi. Nafuata yeye. Na nikitoka huku nitakupigia simu tuje kuongea mkini. Baba sio okay sawa. Sawa eh. Hana taabu bwana. Oh, acha mimi niende huku. Nifanyie kazi ndugu yangu. Anko. Sicha kuchezea hichi. Atakutoa rumbichi. Najua. Kwa hiyo basi yanko ya mashida. Okay sawa. Sina shida shikamoo yako. Mimi ndo muamuzi katika hii nyumba. Ukitaka utolewa, usipotaka utolewa. Kile nini? Na usipokubali kuolewa, humu ndani utaamo tena kuishi makaburini na mama hapo. Mpuzi mmoja wewe. Vipi mdogo wangu? Mbona unalia? Hivi kaka, kwa nini baba amekuwa hivi? Anafikia hadi stage ya kuniambia nikalale makaburini kwa mamangu kwa ajili ya ndoa. Mdogo wangu. Mimi sikuzalimisha kufanya kitu ambacho hakipendi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa pamoja naye lakini kwa sasa hivi siwezi kuwa pamoja naye. Kwa sababu aliyenisaidia mimi ndio nimpenda wewe. Niko tayari kulipa fadhila zake zote ambazo amefanyia katika maisha yangu. Mdogo wangu. Baba yetu tambua amechanganyikiwa. Toka fariki mama yetu babangu mimi simuelewi. Ni sawa nilikuwa niko upande wake. Ila nakuahidi kuwa utapata furaha katika maisha yako. Na sitoweza kumsupport tena baba katika ujinga ambao anahitaji kufanya. Sijui umeelewa mdogo wangu. Mimi nakuchukua uwe na furaha. Relax. Niko pamoja na wewe. Mimi ni kaka yako. Wewe ndo damu yangu. Niko tayari kufanya lolote kwa sababu yako. Sasa sikia. Nimekuja na mkoba hapa, mna visaga vile vitatu. Fanya namna yote wewe usikwenda kuingia jikoni kwa sababu nina njaa sana. Sijala. Yaani nimefanya kazi za nguvu leo mdogo wangu. Yaani fanya hivyo sawa.
Hivi wewe. Unakitimamu wewe? Eh? Mmefanya nini kwa? Ya maana wewe shoto, ndio maana hauelewi kabisa. Sasa mmefanya nini? Sielewi ndio. Haujui? Haujui kufanya? Mmefanya nini sasa? Hivi ni kwa swali moja. Unataka kitu gani? Unataka roho yangu, ndio maana yake. Kwa nini unasema hivyo sasa? Hivi wewe kutoka mguu wako kupipa kwa mganga? Bro, mimi ni wa kutoa mguu wangu hapa na kwenda kwa mganga. Haujui? Umekuwa chief size, ndio maana yake. Hivi wewe kutoka fara mimi? Eh? Unataka kutoka fara mimi? Umeacha kutoka fara mbuzi. Ukachukua kuku na nani ukashita kwa nini kutoka fara mimi? Bro, huyo aliyokuambia hivyo ana tabia ya kutugombanisha. Nani aliyokuambia hivyo sasa? Amna ujinga unafanya wewe ni mshirikina. Wewe ni mshirikina. Mimi naamini hicho. Kama wewe una dhamiria kwa sababu utoa roho yako. Umeshindwa. Umeshindwa. Sawa? Leo ndo nimeamini kikulacho ni kinguoni mwako. Mimi naamini kabisa wewe pia umeshiriki kwa kitu ambacho umeshiriki na mimi na imani yangu mimi. Babangu afariki kwa sababu yako wewe. Unafikia mbali sana bro. Mimi ni wa kumtoa babangu mimi. Mimi ni wa kumtoa babangu mimi bro. Sasa basi. Naomba ukifika nyumbani kwangu. Na hisa hata nyumba ishakushinda sasa kukaa. Woda woda yangu kila ambacho mimi nimekukabidhi wewe. Naomba acha. Sawa eh? Nirudishe mali zangu zote ndugu yangu wewe. Sasa bro, na hisi mimi nitaenda kukaa wapi sasa? Utakujua hapa kuna kukaa. Naanzaje mimi kumuua baba yangu? Naanzaje? Na naanzaje kunyanyua mguu wangu hapa mguu mosi mguu pili kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumuua baba yangu mimi na kumroga kakaangu?